Sisi kama watu wa Gen Z. Nimesikia sasa hivi tunataka kuform party inaitwa Gen Z Alliance. Next Gen Alliance. This is us, man. See? And everything evolving around Gen Z. Reject the finance. Reject the, by the way, hashtag reject the finance bill. Hello. Maandamano kesho watu wa Nakuru tupatane pale kifee. Tia gas. Mango flavor ni nini? Strawberry flavor, mint flavor. Sikia, kama una map tafadhali DM nikupe map. Hello. Tia gas ikulemea. Ulma. Kidorugi naivas. Unajua tuna reda. Reda tu, unajua tuna reda. Ukiona GSU pale mbele, unauma hivi kona Amerika. Let us class as I was saying. Mbuka ile nza kutegia dengo kona. Ati atumu kwa duka. Manzi. Lakini ya imani watu. Yani unikuwa tuna hope ati manzi. Leo atatoka. Ati demu anasimu. Ama nakwambia aje sikia. Usikol, ndakukol mama kilala. Anatumwa simu yake kupigia. Today hadi mtu wa primary yako na simu. That's where defilement comes in. Kwa nini hujaniweka status? Mbona hujaniweka DP? Mbona sioni status yako? Huyo ni nani umelike picha zake? Kwa nini Facebook yako umeandika single and such? Ati umeandika it's complicated. That's what we want to talk about today. Nimeona kuna demu na shinda naye TikTok. Kuna hello. Like zake na like zake. Hello. We wanna follow up. Mwenye na comment IG yako. Wale watu watume break up online. Lakini deep down kumbe ni cloud. Ati she's single depending on who's asking. Nisema pale. Kuna wait. Who is asking this question? Ana way options. Hello. So this is what we wanna talk about today. Mm. So together let's do this. Hello guys, welcome to Off Topic Podcast Show. It's me, your boy Jack. Wish you here. And in today's episode, we want to talk about social media and relationships. Remember, this is a series of Relationship Explore, and we are trying to break down all these topics all the way through. And today's topic is social media and relationship. Kwa nini hujaniweka status? Mbona hujaniweka DP? Mbona sioni status yako? Huyo ni nani umelike picha zake? Kwa nini Facebook yako? Want to answer. Kwa nini Facebook yako umeandika single and such? Ati umeandika it's complicated. That's what we want to talk about today. Nimeona kuna demu na shinda naye TikTok. Kuna hello. Like zake na like zake. Hello. We want to follow up. Mwenye na comment IG yako. Wale watu watume break up online. Lakini deep down kumbe ni cloud. Ati she's single depending on who's asking. Nisema pale. Kuna wait. Who is asking this question? Ana way options. Hello. So this is what we want to talk about today. Mm-hmm. So together let's do this. So bro. Mm-hmm. What's your take on this, man? Because hey, man, this is hapa itabidi sasa sijui itakuwa ni sasa as Gen Z. Sisi kama watu wa Gen Z. Mm-hmm. Nimesikia kwanza hii tunataka kuform party inaitwa Gen Z Alliance. Next Gen Alliance. This is us, man. See? And everything evolving around Gen Z. Reject the finance. By the way, hashtag reject the finance bill. Hello. Maandamano kesho watu wa Nakuru tupatane pale kifee. Tia gas. Mango flavor ni nini? Strawberry flavor, mint flavor. Sikia, kama una map tafadhali DM nikupe map. Hello. Tia gas ikulemea. Ulma. Kidorugi naivas. Unajua tuna reda. Reda tu, unajua tuna reda. Ukiona GSU pale mbele, unauma hivi kona Amerika. Let us class as I was saying. Let's finish this topic of today. So what's the first topic? So tunazongea the digital love language. Tinder. Tinder. Watu wa Tinder. Ile ingine ni? Ingine ni? Anyway, atujuzi. Makutesa. Unakumbuka FB time back then when oh sijui nani mpenda, sijui nani. Yao mpenda bibie, bwanae. Bibie sijui makutesa. All these names. So these have been generations of namings. Mm-hmm. The social media platforms zimeenda ziki upgrade. Hata Tinder ili lose well. I remember time Tinder ilikuwa inakuja, man. Hey. It was the talk of town. Alafu tukaletewa X. Not X nini. This thing was to replace IG. Oh, threads. Threads.
day one threads mtu alikuwa anapata 1 million followers. Like it was a banger, but ili fade. We are back to IG, what to FB, which is said to be high schoolers. Mm-hmm. So how does these digital platforms affect our relationships? And how does social media influence our relationship? Like, is it, does it affect it positively, negatively? Dem anona pale chaleke na bayana, chalea dem mungina na bayana Range Rover. Anapuja kukuambia. Wewe kijana low budget. Wewe the only thing uneza afford ni akala. Hey bros. I go, hey, Paul. I apologize. Honestly speaking, bro. Your color. Honestly speaking, honestly speaking, me na feel like social media. Okay, it has impacted positively because unaweza kapa, umeet the coast. Alafu kwa kaza. Uja mwa coast, akona do. Alafu kuna wewe watu wa kala. Hauna hadha kwa isa kala kaza zile za masai zile za mguu ya pikipiki. Wezi jua, mbibi amedunga hata ya Range Rover, wezi jua. Then this life got no balance. Competitor wako manze, akiambua I have an emergency. Wewe kijana wa foot subishi. Sikia, kompe wako anambiwa I have an emergency, aneza niweke kwa namba gani. Gani. Afu kuna wewe, shida ni gani. Utapua na tu. Usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi, ni kwa leo tu. We are there together. I got you. So, social media manze kuna negativity yake. Kwanza mi I prefer the olden days manze. Manze, ndio upate dem lazima utoboe mabati wenyewe na mawe. Right. Today just go over at IG, unapata dem. Unakumbuka ile nza kutegia dem kwa kona. Ati atumwa kwa duka. Manze. Lakini hii imani, yani ulikuwa tu una hope manze, leo atatoka. Ati dem anasimu. Ama nakwambia aje sikia. Usicall, nitakucall mama kilala. Anatumia simu yake kupigia. Today hadi mtu wa primary yako na simu. That's where defilement comes in. Cuz wewe umepata, wewe umeona pale picha IG usha like, ushaenda follow, usha request, DM. Usha DM. Mm. You forget that ujui age umse, and remember all these things people today lie. People fake things, people fake identities, just to get that little bit of clout. Bwana mtu anaenda na haya gari anaona ni kama amepede. Mzee, wako hapo na stress na kumaliza, lakini ina pressure. Wewe kama kuna mtu unampenda, wewe unaenda pale ume confess bro, alafu kesho unaona na drop hiyo na Subaru. This story ya Subaru mimi nakuma bro, so tuko. Hii social class pia, one day we'll talk about it. Watu wa Subaru tafuteni wa mama wa gari. Tuachieni sisi watu wa miguu tutafute watu wanatembea. Foot subishi. Bana. Mm. So, social media, number one, you meet different people, different classes of people. Si kama kitambo, the farthest you could go was within your village. Eh, uko pale usiku saa sita umesimama kwa mvua. Ngoja madam achomoke. Sasa hii social media imeintroduce long distance. Long distance relationship. By the way, do you believe in that shit? That's fucked up. Lakini kama mnaweza leona between the four of you, itakuwa sawa. Nasema bora. Bora. Nyinyi wote four mko satisfied. Mko sawa. Kitu mtu asikwambie mko kwa watu. It's never real. Mm. And but some was na workout depending comparing. Okay, today you can people date online, right? Mm. Like unapata msi anasema mimi niko na dem tulijuana online for the past 3 years. Where do you get the patience? Nguvu inatoka wapi? Yani you fall in love with images. That is where Tinder comes in. You just find a profile of someone, you've never met this person. Alafu mnaenda kupatana naye anakuambia niko kwa table number 6. Mm. Unaangalia mwenye kwa table number 6 na mwenye uko na yeye kule. Hai, hapana. Mtu wako huko nini Namibia? Team na date. Yeah, man. Demo wako. It's so weird. But I see these the upstate zina work and people travel to go see them like a surprise or something. Mm. But in our African countries, don't try that shit. This is Africa. You will be disappointed. Karibu Nairobi, Kenya. Because there is no way you'll tell me, like, you'll just fall in love with an image of someone and expect it. Okay, kuna wale wa video calls, you'll confirm and affirm that this person really exists. But deep down, hapo tunachezwa. Kuna ile physicality. Yeah, man, the connection. But they may believe in relationship, yeah. Touch. Like, so his love language is physical. Yes, man. To lay up. Like, muguso, man. Something muguso. Muguso. Yenu ya, hello.
Uko wapi? Ya mama utisi, siwezani. Okay, another topic ni the role of texting and social media interaction. Squeezy, ati mbona leo jan text? Mbona leo sioni status? Mi kwanza kitu nikasirishaga. No, no. Kwa? Mbona leo jan text? Unajua squeezy ni kama like lazima tu text mtu. But then, and why do ladies believe that a man should text first? Ladies, comment down below. Why do you believe that a man owes you the first text? If you feel like you want to talk to me, why don't you text? Mbona unangoja ifike saa 5 usiku ni text, mbona huku ni text? Yet for the entire day you've waited. What if, okay, I know no one is too busy to check up on you, but you are also not too busy. Ama ni calls zangu zinatu connect. Yako kikuja hivi haiwezi. Baada ya kitu inafaa kwa. Inafaa kwa two way. Let's assume it's physically like we've met physically. So tukuje tupatane usimame ungoje niongee. So if I don't talk, you don't talk. That's messed up. That's another thing what unafaa angalia. It should be a two way traffic. Like, fine, I owe you the, like, I should check up on you as your man or something, but you are also my lady. You have 1,000 reasons to call and say, hey, mambo, nimekumis. But ladies won't do that. Wanangoja satano siku vita yanze. They wanna quarrel. Lodi, and text, ukuna text. Ukuna ungea na nani. Or they'll call you and find you are busy, change it to a war. Squeeze you ungea na nani. Squeeze you na time yao. Ukula in busy. But wewe ukipiga upate line busy alikuwa anaongea na mom. Anaongea na uncle. Kongana beast. Yeah. Like, let's make a relationship a two way. Ama utapost status aone ya comment. Oh, sawa. Na kuna wale madem like wanataka kutumia vibe yako kwa conversation. But the, yeah, vibe. Hey, that you like my energy, like we'll produce. Well, you don't you use our my energy. I try to make the conversation sweet. You're like, okay. Nice. Wow. Amazing. Like, where is the energy in the relationship? Ama tukifika hapo ni pale nasemaga manze. I don't think we are going anywhere. Nime now. So ifanaje? Acha tuingie mapande zingine. Okay. In 208. Another thing is online dating for teens. It's the current, with the Gen Z, that's the current thing. That's the current. People are falling in love over social media. Mm-hmm. But see, love, really love, never eat a love. It's just the social life. People like the intimacy. Social life. No, not the intimacy, but the social life. Mm. Unaona like, oh, like this lady, right, who at, you know, the one who is physically built. Udema anaitwa nani? Someone atieno. Since hapo this no, anaitwa someone atieno. You see the lifestyle this lady anaishi, how her physique is, and you're like, man, I like this person. Ni kama unaenda DM, ni kama ile story. No, this is another example, but ni kama ile story ya Vera alisema alitumia brand mauzo. Yeah, such thing. You know that? You are like, hey, mazee, mimi napenda Vera. Because and you go there. So you are in love with the social life of someone, but when you meet them in the real life, kuna ude manasema, hamnioi. Anaito nani? This presenter, anaito, hamnioi. Hamnioi. That lady is amazing. Yeah, anasema ataki mtu akokoa the social status. Anataka mtu mwenye. Someone who won't fall in love with that hamnioi person, ule social person. Anataka the real me. Calm down, learn the real me. But the moment umeenda kwa TikTok, umeenda IG, umeenda ume fall in love na that person. It's like now umejikreatia someone. When you can't meet the real person, you find out that these are two different people. Maybe online me and the social me. It's very deep. Yeah, the online you, the real you. Mwenye kuna ule mtu anasema, eh, mimi nikilala na ngorota. Lakini ukimwangalia hivi, wewe hata kunyamba, bro. Yeah, man. But meet this person in unakuta gasie na ngorota usiku yote. Then you're like, yuck. You didn't take your time to learn this person. So me na believe online dating is just falling in love with a fake person. I'll rather meet a girl in the street. We're not in the street. No. In the Geshagi. Geshagi then. Streets, bro. Just to go to Kotao. Streets. Sikuwa street. Street! Sikuwa street ile street.
Nasema kwa barabara. I'm not staying kwa street, kwa street. I'm staying. I know you are the street. At least me. I'm not the street. Nataka nikupe. As in, you know, like, that just kind of meet the natural person. Yeah, pale, umeingia kwa hoteli. Ukute venye mguu zake ni kombo. Ufungie kwa hoteli sana kwa like, damn it. Even una cool. Damn it. I like this you. Mm. Ule mwenye anajifanya anakula chipo hivi. Yeah. I want this. Mwenye anakula ugali matumbo kama. Alafu kuna the safety tips of online interactions. Jisikuizi manze. Unapata demo anapiga picha pale lakini 16 years old. 16 years manze. Machine 16 years old. Mtu ameandika I was born in 1996. Lakini. Gasiani ya 205. Manze. 205 padu 207 tuko 2024 205 akona 19 years bro akona 19 eh kama the same ya 207 205 bro go that then go that good so which version would you rather be with like unataka msee na gani me I like the social status of msee manze kuna hiyo interaction. But also, in a little trust issues. But then it's not trust issues. But we're talking about the safety measures. But huku enze kuna material killer, kuna faizi. Manze, kwaza hizi shi edzenye unasikega timutu ali DM wakapata na Airbnb, you end up being murdered. Mm-hmm. He's on those situations. You are meeting someone, kume mtu anatafuta body organ. Mm. Mtu anatafuta kidney. Mtu wake mamake ni mgonjo ba anatafuta kidney. Mtu anatafuta also fogas. Uko hapo. Unaleta yako bure. Uko hapo. Chinja huwa. Then there is you. There is you na una ngoja IBM. Kuna mtu anatafuta macho za kuza South Africa. Don't post to get people to like want you. Mm. Do it for you. Find a reason within yourself why you need to post. Things like this lady. Okay, I don't want to mention names. The AK person, the AK lady, whatever she's doing with the social life is now even spoiling the family status. Like, how do people relate with that family? Remember, social media ni ngori. Yeah. What level are you putting yourself in your social media life? By the way, unafaa kuwa careful na watu wanaingia kwa DM yako, watu wana interact na. You don't know, by the way, who is with you. Aya, mtu anakutext, you bond. To point yenye mwanza kutumiana nudes. Kume umse ako connected na Nairobi Ghost. By that release, umesikia story ati umse like kuna wasa anishi lavish alafu wana ku DM, wana kuwanesha kuna door, napatana nao. Then you do the deed, kumbe wameiba star hako nyota. Nyota si ile pekele ya soda. Wameenda nayo yote. People have bad intentions. Oh. Even there was a time a story litokea Tinder. Of a guy who mwenyadi alikuwa analipa di majet to travel with the women. Kumbe deep down ana target hiyo pesa yako hiyo yuko nayo ndio anat. Like anatumia do ya mama mwingine kukupata wewe utoboe yako, like that's how he's surviving through ladies money. So you don't know who you are meeting in social media. Take time, learn these people. Be careful. Be careful. Because at the end of the day, your safety is on your hands. Nyota yako kwa mkono yako. Today hadi polisi unaweza sikia unapiga simu wanakuja 2 days later. You gone, you're toast. Umeiko kwa Airbnb ujui kuna sisi, hakuna security. You are the only one who can provide your. Umeiko ndani ya Airbnb kume muna act scene fulani za. You never know. Za ma only fans. Yaani only fans tu ndo wanaona. So your social life depends on what you release out. So that is our opinion. Bado kuna sasa the last one ni privacy and public display of affection. Privacy. Ile privacy ati mimi sizi post challenge mimi. Like me, I live a very private life. Mimi sizi post demo wangu. Actually, for privacy it's okay. But also in a letter insecurities. Yeah, but kama partner wako kon like anataka kupostiwa ndo unile comfortability inaonesha anasi. But that one also shows me you don't trust me. But mbona si ni post? Na mbona unataka ni kupost? Ndio watu wako ni post. Mbona? Wewe si ni post? Mbona? The question like, is why? Ina kuna kale ka security like ni kama assurance. Ni kama ku mark territory. No, you need assurance, right? Meaning assurance. You don't trust my word.
Said to trust you. Why do you need a show? Evidence iko wapi? Do you have the affidavit? That's all the recording. You have the recording. Evidence iko wapi? That's the evidence. Unajua wazenda kwa court. Mbona nikupost alafu niweke ujiviu? Hapana. Hata kama nimejiviu, usiniweke basi DP hapo ni post IG. Au unaenda kwetu bro? Hata kama. Babangu anaweza huni nani? Hata kama. Unataka court play. Huni nani? Eh, tunataka evidence. Don't make skia, don't make me lie because I'm trying to hide you. Ati ni birthday yake. Birthday yake ndio umeka la vivu. Kweli? Tuona fanya remembrance wani kufala skia. Don't make me kill you. Ati nimesahau kuandika RIP. Acha nini? Ati RIP. Don't make me do that. Nizikweko. Okay, Saide mako akikwambia mpost, tunampost. My dear, you are in my heart. Niwe kupost kwa roho. Calm everyone down. Knows, everyone is in my heart, knows you are here. Calm down now. Mbona mnachora yangu huku nje? Kuna mnapewa. Okay, like, manzi kuna mtu atakuweka. Afu beshte yake, hey, manzi kwa nilipata day, mati, IZ. Hapana. Hapana, wali dead. Amenyuri. Alikufa last year. Manzi. Masakasa. Don't make people waku frame na jina thing. Just know you are loved. Tosheka. Ka hapo. Ekene I break. So unasema to see post. Sijasema musika. If you okay posting, post. But the moment your partner insists on posting, just know kuna trust issues. Okay, unaweza jipost lakini si post demo wako. Yeah. What's the purpose of status? Status is just in like letting people condition yenye niko mimi letting people in into our mimi it's my status. Sasa si ni nyinyi, sasa si mko pamoja, si ni nyinyi. No, my status.